deegaanada qaar ee dalkani Kenya ayaa waxaa laga soo warinayaa in rabshado ka jiraan isla markaasina dilal loo geystay qaar ka mid ah shacabka dadka shacabka Kenyaanka ayaa 9kii bishan waxay u dareereen doorasho iyadoo laga dhursugay natiijada ay soo saaray doonaan gudiga xuduudaha iyo waliba doorashooyinka madaxa banaan ee IEBC 15kii bisha ayay ahayd markii Wafula Jobokati uu ku dhawaaqay madaxweynaha ku guuleystay xilka taasi oo cabsi badan dhalisay isla markaasina la islaha rabshado badan ayaa dhacaya ayaysan sidii wax loo filayay aysan u dhaceen iyadana inta badan dalka uu nabdoonaa balse deegaanada qaar ayaa la soo sheegaya inay ka jiraan dulduleyaal yar yar. Kwanza ningependa kusikitika sana kwa sababu ya ripoti ambazo tumepata hivi majuzi. Mwezi huu peke yake tumeona visa kama 3 hivi ambavyo wananchi wanazichukua maisha yao, wanajitia kitanzi na sababu ambazo hawaelezi ni kwa nini. Ningependa kwamba kuwaeleza wananchi. Ndio labda unaweza kuwa ijapokuwa hatujui sababu because tayari kila mmoja anapojitia kitanzi serikali na ofisi ya DCI huchukua nafasi huo kwenda kuanza kufanya uchunguzi kutoka kwa jamii ili waweze kujua ni nia gani walikuwa nayo, ni kulikuchanzo gani naweza kuwa ilisababisha watu waweze kuchukua maisha yao katika njia ya hali hiyo. Na ijapokuwa watu wanaweza kuwa na sababu mbalimbali, isiwe sababu moja ya wewe kuchukua hatua ni kwa sababu ya stress na labda unakosa kwenda kuwaeleza, labda inaweza kuwa ni domestic matters, mambo ya vurugu vya kinyumbani, iwe labda ni maneno ambayo ungeweza kushare ama ungeweza kusaidia wananchi wengine, ungeweza kuleta kwa ofisi zetu ili tushauriane, maana shida haiwezi kutatuliwa na kwa kujitia kitanzi. Bali liwepo kama kuna shida lolote, unapoongea na wenzako, uongee na majirani, uongee na marafiki, uongee pamoja na maofisi zetu, maafisa wetu, wataweza, tunaweza kusaidiana na wewe ili upate mashauri ambayo yanaweza kuzuia wewe kuchukua hatua ya kujipeleka na kujiua ama kwa kujinyonga. Kwa hivyo naomba mfungue roho, wanaume mfungue roho, kina mama mfungue roho, muweze kuongea na mueleze yale ambayo mnayapitia. Kidogo naamini mnaweza pata usaidizi. Maana jambo hili linatusisitiza na ni chungu mno. Kwa hivyo tunaonya hata wale ambao labda unakaa ukiwa na waza, iwe ni mambo ya mashamba, iwe ni mambo ya jamii, yote kuna suluhu. Problem shared is half solved. Ukija tutakusaidia. Na tuache na tuweze kuishi maisha ambayo Mungu alikusudia sisi tuishi. Kwa mfano leo, kisa cha leo ambapo mwanamke wa miaka 35 alipatikana amejinyonga kutumia leso. Mama huyo aliishi na mzee wake kwa nyumba moja, just a single room. Na sasa akapatikana amejinyonga, amejitia kitanzi. Amekufa, amepatikana haijaeleweka ni kwa nini huko upande wa Kibugu pale Kangethia. Na kisa hicho ni ya kusikitisha kwa sababu hatujui ni kwa nini huyu mama akiwa na mumewe angeeleza hata shida yake kwa mumewe, amueleze mumewe ni nini iko shida, kama labda ingekuwa ni kukosana. Maana alipatikana katika uchunguzi kidogo ambayo imefanyika, hakukuwa na alama yoyote ya kupigwa, kukuwa na any dalili kwamba kulikuwa na mzozo hasa ambayo inaweza kuwa ili hata vita katika mboma. Kwa hivyo hatujui kulikuwa na shida gani. So tunangoja postmortem ifanywe itakapokamilika ndipo sasa tujue labda kama kulikuwa na either kisababu kingine, labda alikuwanga mgonjwa na hatujui. Mtu akaona kama labda hawezi kufa, hatujui. Lakini mambo kama hayo yanafanyika na tungependa wananchi tuwe wazi, tuongee. Asanteni.